Poa. Asanteni. Najua wewe ndio mara yako ya kwanza kufika Runda. Umeniambia. Trudy amesema hapo dream yake ilikuwa akanyage Runda asikie oxygen na kaji. Karibuni sana. Mungu amewawezeshea. How are you doing with your life? Mimi niko poa. Nashukuru Mungu na kwa kuendelea kunipendelea. Mungu ananipendelea sana. Na Mungu na ameendelea akinifanya tu ning'are na shine, watu wanashangaa ninatumia nini? Natumia word of God. Iko tu sawa. And of course tunaona tuko hapa hivi nyumbani, and guys, as you can see pale hivyo kwenye background ndo nyumbani kwake. Tusikizana, hakuna kuchukua nyumba yangu kwa video. Mliniambia mta edit out. Hutaki onekane. Sitaki maadui wangu waone vile nakaa vizuri. Sitaki maadui wangu kama akina Kaspura, akina Kiariji wasikie wivu. Waone vile Mungu anapenda watoto wake. Lakini chairman, sometimes ni vizuri maadui waone kazi yako. Okay. Yeah, it's good sometimes. Waone unaendelea. As much as your enemies, they have to see you growing. Nikimaliza nyumba, swimming pool ndio tunaendelea. Ikiisha, then nitawaita niwaoneshe. Kwa sasa iko work katika progress. Ringtone, tumeingia kwenye compound lakini gari hatujaliona. Mambo vipi? Nilishiwa siku hizi naendanga na mguu. Ukisema ulishiwa unamaanisha nini ili happen? Nilisota. Nilisota, siku hizi naenda mguu, sina gari. Lakini iko tu sana. Ni vizuri pia ku experience venye wananchi wana experience. Ndio sasa saa hii kienda town, unajua sasa hata naomba serikali tu introduce matatu za Runda hakuna matatu. So watu wa matatu pia tunataka route ya Lakini inasemekana kuwa uliuza gari after mafuta imepanda bei. Unaona haiwezi manage hiyo bei ya mafuta ukaamua kuuza gari. Na hiyo nayo ni ukweli. Mafuta imepanda sana. Hakuna haja ya kuspend pesa mingi kwa mafuta. Mpaka nikaona tu niuze. Hata kuna mahali niliona hata walevi pia siku hizi, kuna mtu alikuwa amebeba placard niliona mahali. Eti placard inasema eti nao mafuta ya gari ni expensive kushinda pombe. Mpaka mtu ameinua kiplacard anasema nao drink don't drive. Yani kwa sababu sasa unajua mafuta fuel ni expensive kushinda pombe. Sasa watu wanasema watu wanakunywa pombe eti wazi drive, yani kwa walevi that is. But sasa kwa sisi kama sisi mahasla, sasa tumeanza kuona tuuze magari. Sasa kwa sababu mafuta imeenda juu sana. Na labda nini inaweza kuwa ina happen, sababu juzi tuliweza kuona rumors ATKRG amesota. Hapa tuko na Ringtone anasema ameishiwa. Shida iko wapi? Serikali ya Kenya haina pesa. Kwa nini unataka kuonesha uko na pesa? Wewe. Serikali ya Kenya inatafuta mtu yoyote mwenye anatoa pembe hivi yuko na pesa. Sasa saa hii hata maybe free advice. Saa hii ni time ya yule mtu yoyote ako na pesa. Wewe umeona mtu ako na pesa anasema ako na pesa. Mko Runda na mnasema hamna pesa. Anasema tu wewe umeona mtu yoyote mwenye ako na pesa akifanya ngwe. Anasema pesa haipigi kelele. Lakini kwa sasa mtu yote akona hata ukiwa na kakitu. Sasa hii watu wamejificha, watu wametoa pesa kwa akaunti zao, ziko kwa akaunti zingine, watu wamepeleka overseas. Unaona wenye akina Sauti Sol walikuwa wanasema watu wanapeleka pesa ng'ambo. Haikuwa jokes. Hii serikali ya hasla, sasa si mimi sinanga pesa. Mimi niko chini. Lakini wale watu wako na pesa, watu wameficha. Labda utuambie za ndani, mbona watu wameficha pesa? Because hatujui ni kwa nini. Actually, I think you have the reason why watu wanaficha pesa. Si kwa sababu ule president yako hapa hakuna mtu hata na pesa Kenya amjui. Ruto anajua kila mtu, anajua Ringtone, anajua Kiariji, anajua mtu. President wa Kenya wa sasa anajua kila mtu kwa jina. Ukifanya unapata battalion ya KRA kwa mlango. Kwa hivyo kuna uwezekano labda wewe wa hapa Kenya huna pesa, lakini labda ziko mahali sehemu nyingine. Mimi sina kitu. Hata kwingine. Pesa zangu ziko mbinguni. Mimi utajiri wangu uko mbinguni. Msiniletee shida. Mimi sitaki shida. Mimi utajiri wangu uko mbinguni.
So leo tunaona hapa uko na Biblia. Hatuelewi ni nini inaendelea because it's, I think ni mara ya kwanza tukifanya interview umeshikilia. Tumefika tukakupata uko na Biblia kwa mkono. So we want akitukujia kwa gate. Kuja akiwa na Bible. Chama kwani umeamua aje? Mimi siku hizi nimerudi kwa factory settings. Niko tu kwa mambo ya Mungu. Naendelea kujisharpen na word ya God kila siku. Na hiyo tu ndio niko. Mimi sitaki mambo mingi. Kwa sababu hii word ya God ndio imenifanya nifike mahali nimefika. Juu ingekuwa ni word ya binadamu, singefika mahali nimefika. Juu word ya binadamu za ndani za street wanasema sina talent. Hiyo ndio word ya binadamu. Lakini Mungu amenitumia bila talent. Za ndani za street zinasema Ringtone ni ugly, sura mbaya. Lakini hii Bible imekuwa ikinichocha vizuri sana na niambia venye mimi niko most handsome na ni created kwa na God alini create special. Hata hakukopi mtu mwingine, alikopi. Imagine. Ndio word ya God inanichocha. Na hii word ya God imekuwa ikiniambia hata wakati sina kitu niwe natumaini Mungu kwamba niko nayo. Na word ya God imekuwa ikini encourage hata wakati niko msick, nikitaja tu ninapona. So mimi naona tu ni stick na word ya God. Kwa sababu tumefika katika generation shetani ndiye anaambia watu wa kanisa venye wanafaa kuwa wanakaa. Yaani shetani siku hizi amekuwa mang'aa mpaka anapanga mambo ya kanisani. Yaani sisi watu sisi watu wa kanisani hatupangi mambo ya bar, lakini wenye watu wa bar ndio wanatuambia venye gospel inafaa kuimbwa, venye gospel inafaa kukaa. Yaani ukiona siku msanii wa gospel kama Christina Shusho, yaani aliona Kenya mzima hakuna mtu anaweza mpokea. Na Christina Shusho mimi ni dadangu nampenda. Lakini akaona Kenya mzima hakuna mtu yote anaweza mpokea. Mtu anaweza mpokea ni mtu kama Eric Omondi. Yaani Eric Omondi huyu unajua tu huyu mwenye ni msherati number 1 kwa advertise usherati. Anachukua wasichana 10 anaweka kwa room moja, anasema anatafuta Bible, kazi yake ni anakula wasichana watoto wa watu. Yaani hizo masiku zote ako nao hapo. Eric Omondi atoki kwa hiyo nyumba, ni kufanya usherati kila dakika na wasichana wa Tanzania, wasichana wa Uganda, wa Kenya. Huyo ndio anapokea, yani anapokea Shusho. Eric Omondi mwenye anatembeanga uchi, mwenye anavaa nguo za wanawake, mwenye atujuangi kunaendaje, Eric Omondi ndiye anapokea Shusho. Nilishangaa sana. Chairman, kulikuwa na mwingine hakuchukua kwa peke yake, alikuwa na Bani Asila. Unajua Bani Asila ni msanii wa gospel. Unamjua ama umjui? Si unasikia hata wewe mwenyewe umeng'ang'ana kuniambia mpaka umeinsist ni msanii wa gospel. So that means ajulikani. Wewe ndio umeanza kuintroduce. Unajua ungeanza kusema ungekuwa unataja juu ya nani, for example Masi Masika. Ungetaja tu jina Masi Masika ama Guardian Angel ungetaja na unyamaze. Specifically wa gospel. Nasema unakuwa specific kwa sababu hajulikani. Kwa sababu nakwambia hivi, ungekuwa unanitajia juu ya Guardian Angel, utaongeza sentence mbele, unajua Guardian Angel ni msanii mkali wa gospel. Ungetaja, si mimi najua. Masi Masika sinamjua, Dadion sinamjua, DK sinamjua, hata Mashimwana sinamjua, hata wale wameasi wengine. Wewe issue yako ni juu au kuenda kuchukua Christina Shusho airport ama you have an issue with Bani, you have maybe tuambie shida yako iko wapi? Okay, Bani simjui, so nimesikia hiyo jina kwako mara ya kwanza, sijaimsikia. Shusho namjua, nampenda na mheshimu. Niko tu na issue na Eric Omondi, siko na issue na Shusho. Niko na issue na Eric Omondi. Eric Omondi mwenyewe alikujanga akasema alianzia kanisani. Akaona mambo ya Mungu ni upuzi na ujinga. Akaenda akaanza ku-advertise vitu za kidunia. Sasa nashangaa Eric Omondi anapokeaje Christina Shusho na sisi tuko kwa hii nchi. Sisemi mimi. Wasanii wa gospel tuko wengi. Na sisi wote ni marafiki wa Shusho. Umenielewa? Sasa alafu unakuja unapata mtu sasa kama Eric Omondi badala ya concentrate na mambo ya vitu za dunia. Yeye ndiye kwa hapo busy anasema wasanii wa gospel waliisha wapi? Msanii wa gospel aliisha wapi? Ngoja unajua, acha nikueleze. Tuliisha wapi? Nyimbo tunatoa. Ni ile generation yenye tuko iliharibiwa. Unajua ile generation yenye tuko saa hii wale wasichana wanatesa hata hii nyinyi wote mlikuwa mnatusikiliza gospel tukiimba. Wakati ma DJ wa gospel waliona waache kucheza Ringtone, waache kucheza Daddy Owen, waache kucheza wale wasanii wengine wote, akina Emoji, akina nani, wakaona wanataka kufanya transition waende kwa bongo.
walikuwa wanaita bongo gospel, wakahamia kwa Bahati na wakahamia kwa Will Paul. Na siku tukapata tukasema tumefanya kazi ya Mungu, sisi kama wazee sisi kuna title. Hao tulijua tu ni wapita njia kwa sababu hawakuwa na foundation ya Mungu. So wakakuja wakafanya sinema yao, wakamaliza, wakabeba generation ya wale watoi wote walikuja. Wakawabeba wakawapeleka kwa mambo ya dunia. Saa hii Bahati, sasa unaona Bahati akona followers wengi, Will Paul akona followers wengi. Juu ile generation kwa hiyo muda ndio mtandao sasa ilikuwa imeshika, kama ni Instagram ama nini. Walibeba watu kwa hiyo time wakawapeleka wote kwa bar. Hii generation yote inapenda ulevi. Yani saa hii Ringtone nikitaka saa hii ngoma yangu trend number 1 Kenya kwa siku mingi. Niseme napenda pombe. Ngoma yote napenda pombe. Nipe pombe ama nivute bangi ama nifanye nita trend sana. Lakini nikisema Yesu amenifanyia delete aliyekujeruhi moyo mdelete mfanya ni haiwezi trend. Ita trend kwa nini? Watu wataki kuambia mambo mazuri. So sisi kama wasanii wa gospel tupo. Ni ile generation ambayo watu wa secular wali confuse, tunajaribu kuirudisha back. Na ile ikikataa hii generation pia imetoka. Pia sasa tuko na generation nyingine mpya yenye sasa hii itatusikiliza tu. Nyinyi mmeharibika. Nyinyi akina yani hii generation ya Eve Mungai, sijui wewe, sijui nyinyi wote mmeharibika. Nyinyi hapana watu. Kwa nini? Nyinyi mpendi Mungu. Hivi labda let me take you a little back 2 weeks ago. Of course before we get to the current issues, Eric Omondi aliweza kuzungumzia kitu na akaweza kuwataja, akasema kwamba nyinyi Ringtone Bahati ndo reason labda tuko na shida ambazo zinatuface as Kenyans because you have failed as a gospel artist. I don't know whether you saw that and maybe what are your thoughts on that? Nikitoa nyimbo yangu ya delete nilitumia Eric Omondi clip kapis. Nikamwambia Eric Omondi sasa poa. Akaniambia Ringtone nimeona hiyo clip nitapost. Akupost. Diamond akatoa. Alipost. So unajua tuache kufanya hapa double standard. Mimi nyimbo yangu ya delete nilitumia Eric Omondi kwa WhatsApp na hata evidence iko, nilimtumia clip na akaniambia atapost. Hakupost. Diamond Platinums wakati alitoa alipost. Sisi nina wivu lakini alipost ya dunia. Sisi kwa sababu ya Mtanzania, hapana East Africa ni moja. Alipost nyimbo ya secular ya gospel post. Sasa tuseme tu kweli, Eric Omondi hakuna kitu yote anaofa gospel, ni kupiga kelele na ndio apate likes. Anataka kutrend. Eric Omondi tu anataka kutumia gospel kwa sababu kuna shida kwa gospel, anataka kuitumia tu yani kujulikana. Hakuna solution anatuofa. Ametuofa solution gani? Na yeye alafu on top of that, mambo ya Mungu, giza haiwezi panga light. Light ndio inaweza amua izime ndio giza ingie. Sasa sisi tunaendelea kung'ara tu. Hao watu wa dunia hawa kina Eric Omondi ni kupiga mdomo, wataje kitu ili wapate likes na warudi kwa mambo yao. Chairman, to add on that, juzi kuna video ulifanya about to Eric na uliongea ukiwa na machungu sana, na hiyo video ime raise eyebrows huko nje. Ukiangalia hata comment section watu wamedeal na wewe vile inafaa. Wanasema kama ni hiyo akili ndio uko nayo peke yake, sijui labda uende utafuta akili nyingine mahali. Like ukiangalia watu wamekuattack sana. And maybe why did you decide to do that video? And also maybe what you are saying to clarify on people who are watching you right now. Was it true ama uliamka tu ukasema wacha tu niongelele hivi Eric? Maybe kwa wale hawajui, it was an issue about Ringtone na mama ya Eric Omondi. Ni mama anti ya Eric Omondi ule wa Kisumu. Sitaki kuongelea sana. Nimeweza kuongeleshwa na mchungaji wangu akaniambia nisiende hiyo direction, niachane nayo. Hata nilikuwa na nudes. So it was true. Mimi nasema hata niko na picha za uchi Eric Omondi alikuwa amenikasirisha akisema wewe ni uongo, hata ningerelease lakini za Eric kama za mama anti akiwa na backslided mimi, lakini sasa nilijua kuanguka si hoja ni kuamka na kuendelea. Labda kabla hujaendelea unaweza tuambia ilikuwa lini mwaka gani? Sitaki kuongelea sana. Itaanza kuleta changamoto. So unajua nikiongelea lazima watu wajibu, lazima watu waseme. Sasa itaendelea kuwa gumzo. So mimi nilifanya dhambi na mama anti ya Eric Omondi, lakini nimeomba msamaha kwa Mungu na nimeweza kuamka, nimejirudia
nimeendelea. Najua shetani angetaka ni saa hii shetani akiongea through mdomo za watu anawaambia basi kama ni ukweli wewe hujaokoka, but kuanguka ni kawaida. Kila asubuhi tunabeba msalaba na kufuata Yesu. So mimi nimebeba msalaba wangu, ninaendelea na kazi yangu ya injili. Nataka tu ili pia nataka ku advise tu Eric Omondi aachane pia na mimi, jina langu aachane nalo, na Kaspura aachane na jina yangu. Wanasema eti mimi nimewekwa na mnyanya Runda, jana kesho unageuka wanasema naishi Wanye, mara unasikia Eric Omondi Jogorod, mara Eric Omondi anasema mimi ni conman. Hizi vitu pia zimechangia kuharibu gospel, kwa sababu hao wakisema hizo vitu kama hizo, na mimi ndio number 1 gospel artist Kenya, yani mimi ndio top, mimi ndio ule the best kwa sasa. Guardian Angel ni rafiki yangu ananifuata huko nyuma kidogo. Sasa chama apart from moja kwanza nimalize, mimi wakini accuse, si unaona mimi kama team captain, wakini accuse kama team captain, wana accuse timu mzima. Lakini imagine ukweli ni kwamba nyinyi mmekuja hapa, mimi mnanijua, unasikia Eric Omondi anatoka anasema Ringtone anaishi kwa Airbnb. Mara unajua sasa hizi vitu zinafanya naonekana muongo, na hizo ndio zimefanya gospel imekufa. Siku wataanza kunisema ukweli, kama niko na makosa waseme ukweli, Ringtone ako na makosa. Siku wataanza kunisema ukweli, gospel itarudi. So waacha kunipiga mimi. Mungu ameniinua mimi ndio kielelezo. Mimi kwa sasa ndio kichwa. So watu kukupiga ndo the reason watu wanasema gospel industry haiko. Sasa si unasikia wanasema uongo. For example, Eric Omondi anasema Ringtone anawadanganya, anaishi Runda, anaishi Jogorod. Ringtone unasikia Kaspura anasema Ringtone amewekwa na mnyanya. Haya, so unajua ukisema nimewekwa na mnyanya unamaanisha mimi ni msharati kwa sababu naishi na mnyanya wenyewe kiaje, unaona? Si wakishamaliza hiyo wanasema gospel imekufa. Umenielewa? Hata kwanza Kaspura amekuwa akijaribu kunimaliza kwa sababu anasema Guardian Angel ndio the best. Akimaliza tu hivi kidogo anasema Ringtone anaishi Wanye kwa plot ya sijui ya mama nani na hapa sijui ni. Unajua sasa kwa nini wananiwekelea uongo alafu wanageuka wanasema industry imekufa? Si wanao wanatuua. So wanatupaka matope. In short, you are the richest gospel artist. Sikupenda kwangu. Niko richest Africa mzima. Afrika mzima. Kwa gospel. Wow. Niko richest. Let me kidogo kumalizia sasa. Kwa hiyo issue ya Eric, umesema umeomba Mungu msamaha. Na watu wengi sana walikuwa wana request u apologize kwa Eric kwa mambo ambayo ulitamka, because issue ilikuwa wewe na Eric, lakini ukakuja kuleta mama yake pale. So people were requesting you to apologize to Eric. Are you ready to do that? Na apologize sana tena sana kwa mambo ambayo nilitamka ya ukweli, lakini naomba msamaha. Lakini yalikuwa mambo ya ukweli, lakini naomba msamaha kwa kuyasema. So sitarudia tena. Hata saa hii wacha ni delete hizo nudes. Saa hii na delete. Hata ndio hizi hata ziko na file. Wacha Trudy atakuwa witness. Ninazi delete saa hii. Haya. Labda ukidelete aim yako wakati ulisema unataka kuzirelease ilikuwa gani sana? Kuaibisha shetani. Nilikuwa nataka kuaibisha tu shetani na nimedelete. Trudy ameona nimedelete. So pia wewe ulikuwa kwa hizo picha? Si ndio? Sasa unajua sometimes shida yangu, unajua sometimes mimi ni kichaa wa Yesu. So na mimi kichaa yangu ni mingi kushinda ya Eric. Nadhani kwa sasa mimi ndio nawazidi nyote kichaa. Mimi ni kichaa kikiruka. Lakini damu ya Yesu na control. So nilikuwa nataka kuonesha Eric Omondi mimi ni kichaa zaidi, lakini nimeacha. Lakini kuna swali umeulizwa pale na ili happen because chama ni wewe, tunakujua wewe umekuwa ukitafuta mwanadada, umekuwa single, umekuwa unatafuta mwanadada ambaye anaomba sana, maybe pia virgin tuseme hivyo, na tunashindwa. Mbona unacheka? Mimi sikusema hivyo. Lakini unaiput. Mimi nilikuwa nasema nataka mdada mwenye ameokoka, hata kama ana watoto wangapi, bora wasipite 4. Umeelewa? So hii nyingine umeniwekelea.
Sikuwa natafuta bikira mimi. Hawako. Kenya hakuna bikira hata mmoja. Hakuna virgin Kenya. Hata Tanzania hamna na Uganda hamna. Nyinyi wote mmeharibika. Watatoka wapi sasa? Swali langu ni wewe umekuwa tu umetulia, kila mtu alikuwa anajua Ringtone sidhani ako na mrembo mahali. Hata tumefika hapa tujaona ni wewe peke yako venye uko hivi. Sasa tutashindwa, kwani ile happen aje mpaka ukajipata hiyo situation? Najua naona nyinyi ni waerevu sana. Mnajaribu kunirudisha kwa ile point nimeikataa tena nimesema ni kama wakati ukiomba msamaha kwa Mungu ukifanya makosa. Mungu anakusamea na kuulizangi ilikuwa aje ama ulifanywa na nini. So kwa hii pia mimi nimeomba msamaha kwa Eric Omondi vile ambao mmesema na watu wamesema. Muongeleshe kwa hizi kamera. Haya, so Eric Omondi wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda mrefu. Nataka leo kukuongelesha direct. Eric Omondi umenikwaza sana kwa muda mrefu. Eric Omondi umekuwa ukiniongelelea uongo, unafanya mpaka mafans wangu, umfanya mpaka sasa naacha siitwi makanisa venye nilikuwa naitwa kitambo, my events siitwi kwa sababu watu wananiona kama mkorofi. Juu hata kama wewe ni wa shetani uko na voice yako inaweza sikika. So Eric Omondi umeniharibia jina muda mrefu. Nilikuwa nataka pia mimi nitumie hii kulipiza kisasi, lakini nimeacha. Na nimeomba msamaha kwa mambo yote ambayo nilisema, na nimeomba msamaha kwa vitu ambavyo kwa uchungu ambao umetokea kwa familia yako ama marafiki wa familia yenu. Naomba tu msamaha na naomba kila mtu msamaha. Mafans wangu na wavalue sana. That's why mmeniongelesha sana kwa ukali. Nimeomba pia pole. Mafans wangu ndio wameniambia lazima niombe msamaha, nimeomba msamaha. So Ringtone Eric mnaongea naye ama mlimalizana? Tukishaomba msamaha tumefunga chapter. So tunaomba tuongee chapter nyingine. Poleni sana. Najua nyinyi ni wadaku, mngependa udaku niwapakulie, lakini sasa hii hatufanyi udaku. Nimeomba msamaha Eric na familia yake na watu wote, mama yake, aunti zake, family, everybody. Na waomba msamaha, nisameeni. Hata msifikirie zaidi, mnisamee tu. So Ringtone, let's talk about your wealth. Sasa kuna kitu umeguzia hapo ukasema watu wanasema uko na mumama, labda yeye ndo anakuweka na provide kila kitu. You want to know what tunaangalia, you have a beautiful home. Ringtone ni mtu ambaye venye umesema you are the richest gospel artist East Africa. So tunataka hapana, mimi siyasema nimesema Afrika mzima. Wacha kunishukisha. Unajua tabia yenu wa Kenya amuamini kwa sababu mnafikiri kuna gospel artist Morocco. Hapana. So nimesema katikati ya Kenya, South Africa, Nigeria, Uganda, Tanzania, na Ghana. Hizo hapo ndio muziki wa gospel unapigwa, na Congo. Mimi ndio richest. So swali langu ni how do you get hizi mali zote, unazitoa wapi? Ringtone alipata aje hiyo yote yenye ako nayo? Mungu amenifungulia milango, Mungu amenibariki kwa njia mingi, na nimetumia talanta na gift ambazo Mungu amenipa, nimefika hapa. Umenielewa? So kwa sababu ya hiyo nimefika kwa uwezo wa Mungu. Kutoka yatima kufika hapa, kutoka street kufika hapa, so iko hivyo tu. Sitaki explain zaidi. Maadui wangu wanangoja niseme waseme. So sitaki kuwapatia nafasi ya kuongea. Maadui wangu kuna vile wanajua, mimi ni mwizi, mimi ni mbaya, na mimi nafurahi kwa hivyo kwa sababu nikisema vile nimefanya, wale ambao wananichukia wanaweza chukia hizo idea zangu wazitumie wakuwe matajiri. Can you imagine maadui zangu watumia idea zangu? Mafans wangu wale wananipenda ndio naweza ita mkutano niwachanue chini ya maji, pia wao wafaulu. Ndio mafans wangu wakifaulu nitafurahi kwa sababu wataspend pesa kwangu. Na chairman, pengine tunaanza interview nimesikia ukijita chairman, lakini kwa street huko nje wanasema already umetolewa chairman, Guardian Angel ndio amepatiwa hiyo kiti ya chairman. Tumekuwa na Kaspool jana katika ndani. Sijui ama wewe ukisema ni chairman bado unajua umetolewa ama? Kaspool ni mtu wa dunia. Kaspool ni muongo. Kaspool ni muongo sana. Kwa sababu amekuwa, for example, amekuwa akiambia naishi Wanye. Hapa leo can you imagine Trudy amefika Runda kwa sababu yangu for the first time. Hapa si Wanye, hapa ni Runda. Kama nitabaki. Wewe hujaokoka. Now listen. Sisi Kaspool ni muongo. Number 2, Kaspool ni msherati. Alienda akachukua ule mdada
wa mwenye alikuwa na ule dancer ule wa birthday. Sikutaka kutaja jina. Okay. Sasa nyinyi ndio mnazijua. Mimi nilikuwa nataka kutumia example. Kasipul alienda akachukua huyo mdada akanyang'anya Moya David rafiki yake mwenye walikuwa wanafanya kenye wanajua wenyewe wanafanya aje, kama ni biashara ama si biashara, lakini akamnyang'anya. Kasipul zile tabia ambazo nimesikia alikuwa anafanya Mombasa na huyo mama, si tabia za mtu ako na tumbo kubwa kama Kasipul. Unajua, Kasipul ako na tumbo kubwa ambayo Mungu amempea, amekataa kufanya mazoezi ama kunywa dawa ya minyoo, anaenda kufanya tabia mbaya na wadada. So Kasipul si mtu wa kuweza kutaja mambo ya gospel. Kasipul hawezi niongelelea. Mimi nilianza kuimba kitambo. Muziki zangu zimetaji vizazi Kenya na nje. Kutoka kitambo, kutoka gospel inabamba, kutoka Pamela, Talanta, nyimbo zangu mingi. Sasa mimi niko na legitimacy ya kuweza kuongea mambo ya Mungu. Kasipul ni watu wa bar. Sasa mtu mlevi, mtu mfuta bangi, mtu msherati, na unajua si ati anafanya akiwa anajirudia anaogopa. Wanafanya wazi. So anaweza jiongea mambo ya Mungu. So mambo ya gospel ni sisi. Number 2, Kasipul hawezi mchagua guardian angel. Anataka tu kutukosanzia na guardian angel. Lakini nadhani guardian angel wamekuwa wakipanga pia na Kasipul kuninyang'anya kiti yangu. Kwa sababu unaona Kasipul anakuja hapa anasema Ringtone, siku hizi gospel ni guardian angel. Ringtone hakuna mtu msanii mwingine ataji. Alafu ukapata anakuja anasema ule mtu unajua ni project. Ile project yake ambayo ana market. Sasa yeye anasema project yake ni kama imefika wakati ambapo inaweza kuwa chairman. Mimi nilichaguliwa Kasipul hakuwa. Kasipul hajui mambo ya Mungu. Nilichaguliwa na nani? Mimi nilichaguliwa mbinguni nikakuwa prophesied na nikakuwa manifested katika uchaguzi halisi wa duniani. So mimi ndio chairman, wapende wasipende. Hivi labda leo asubuhi nilikuwa nazungumza na chawa rais Kasipul na akasema kwamba anakupa siku 14 uende milimani, kama sivyo ataweza kumchagua huu msanii ambaye alikuwa ameleta wasanii kutoka Finland takriban 300, anajulikana kama Bani Asila. Ataweza kumchagua kama chairman. Hivi sijui unachukulia hilo vipi? Siku 14 utaenda mlimani uombe msamaha? Kasipul ana focus kwa mambo ya Mungu sana, na yeye hajaamua haja declare kama ameokoka. Kasipul aokoke, atuoneshe kanisa anaenda, atuonesha kwa under authority gani ya kiroho, ndio ongelee mambo ya Mungu. Kasipul anafikiri ni entertainment. Hii mambo ya Mungu haikuangi entertainment. Hii mambo ya Mungu inakuwa ni spiritual. Kasipul haiko spiritual. Kasipul ako kimwili. Kasipul ni kimwili. Sasa unaona anapigana ovyo ovyo kwa street, anapiga watu mangumi, mara anatukanana na Mwijaku, mara Kasipul unasikia amepigana na KRG. Kasipul hizo vitu zote Kasipul ni mtu ambaye ako kimwili kabisa. Mambo ya kiroho hayuko. Alafu number 2, Kasipul akianza kuongea sijui mtu, alafu Kasipul anajua angalia vitu kimwili. Juu mtu sijui ametoa watu Finland, amewaleta Kenya. Watu wanatoka Finland kuja kufanya nini Kenya? Bani ni mtu ambaye ameleta wazungu wengi sana, alafu wanafanya gospel tour. Wewe chairman ushaifanya tour? Ngoja kwanza. Ameleta wazungu kufanya tour ya gospel. Ya kufanyaje? Spread word of God. Okay. Ushaifanya kitu kama hiyo wewe? Hata Bani ndio alileta shusho. Kama ukipata kuona shusho ni hiyo Bani. Bani za ndani ni kwamba ni kwamba Bani anachukua pesa za wazungu, anakuja anagawia Kasipul, na nasikia anagawia mpaka shusho, lakini sijui kama shusho alikuwa anajua, lakini anachukua pesa za misaada ng'ambo, akidanganya anakuja kusaidia watu eti vipofu na walemavu. Sasa akishachukua hiyo pesa anakuja nayo, wanakuja kufanya mashow. Cha muhimu ni kwamba huyo Bani ni wa nchi gani? Ni Mkenya ama ni Mtanzania? Mkenya, based in Finland. Okay, Bani. Sasa Bani kama ni Mkenya ako based Finland, anakuja kufanya collab hapa Kenya. Watu wangapi anataka kutarget? So wale wa Kenya wako Finland, anaweza watumia email. Siko baya. Anaweza watumia email huko. So kama anataka kuwa msanii wa gospel Kenya, aame kutoka Finland, arudi Kenya, afanye muziki. Hai yuko US tour bado. Tour ya nani? Gospel tour. Amekwenda kusana na nani? Nani anamjua?
Kama si mimi simjui na mimi ni chairman. Sasa nakutana na nani? Wewe kwanza umesema umjui aje na umeshasema ati ni za ndani ni kwamba sawa. Haya, sikia nikwambia za ndani ni kwamba hii street unajua Kaspool ni mlevi. Akilewa anasema siri zake. Hizi siri sasa unajua hizi street zetu siri ziko tu. So kumaanisha umesikia bani mahali? Nimesikia kuna mtu alitoka sijui nchi gani Mkenya ambaye sijui anachukua pesa za walemavu ng'ambo, anakuja kufanya vitu ambavyo havisaidii jamii. So anakuja anachukua pesa za misaada kuja kufanya nyimbo. So tuyaachie hapo. Kaspool ana uwezo wa kuweza kuongelea mambo ya gospel. Wale watu wako na uwezo wa kuongelea mambo ya gospel ni kama sisi. Na wale wachungaji ambao wana appreciate muziki wa gospel. Umenielewa? Na pia nataka kuambia Pastor Ezekiel mahali ananisikia kama ananisikia. Pastor Ezekiel nataka kumwambia umeonesha vile ambavyo Mungu amekutumia kutoka chini mpaka mahali umefika, kitu ambacho tu Pastor Ezekiel peke yake kama anasikia na kama anasikia kutoka kwa Mungu. Mungu amenituma nimwambie Pastor Ezekiel afungue roho yake na aanze kukubali waimbaji wa Injili. Mungu amempatia hiyo kanisa, Mungu amempatia hiyo platform na uwezo, achukue wasanii, si lazima achukue Ringtone, achukue wasanii hapa Kenya. Akue baba yao, atembee na wao, ndio aweze kufanya wasanii pia wakue part ya ministry yake. Si wale wa kuimba kwaya kanisani kwake. Achukue tu waimbaji pia. Venye Pius Muiru, wakati Pius Muiru alikuwa anafanyanga Kuna Nuru Gizani, alikuwa anatembeanga na akina Jibalonza, alikuwa na waimbaji wengi, hata akina Esther Waome, akina nani wale wa kitambo. Ukiwauliza watakwambia Pius Muiru aliwapatia nafasi. Hivi labda umetry ku reach out kwa Pastor Ezekiel on this one? Sina namba yake. So that's why nimesema unajua siku hizi mtandao imefanya uhitaji namba ya president. Unaweza mwambia Your Excellency cheza kaa wewe. Kama kama saa hii namwambia Your Excellency cheza na M-Pesa, limit siku hizi ni 500. Unajua saa hii president anaweza nirushia kitu kwa M-Pesa. So unajua ni hivyo. So kama saa hii namwambia Pastor Ezekiel, nataka Pastor Ezekiel afungue milango. Pastor Kiula afungue milango. Kiula ni nani? Kiula. Mwenye anafanya sasa hii the biggest event ya Rema Fest. Umeelewa? So natamwambia ufungue milango. Wafungue milango kwa waimbaji. Ringtone ni mbaya, mimi si mzuri. Kwa wengine huwezi kuwa mzuri kwa kila mtu. Hata Pastor Ezekiel pia ni mbaya kwa wengine. Umeelewa? So nataka kuambia ufungue milango, waimbaji wapate nafasi ya pia wao kutukuza Mungu kupitia platform za hawa. Hivyo tu. Maybe tukizungumzia mziki wako, watu wengi wanakujua zaidi kama gospel artist. But huu mwaka jamani umetupa ngoma moja, delete. Kuna shida? Mipango ni gani? Mimi nyimbo zangu ni nyingi. Nimetoa nyimbo nyingi sana. Ni ile tu maybe mko kwa playlist ya wakardinali. Mwaka? Mimi nimetoa nyimbo nyingi sana. Ni ile tu mko kwa, mimi nawajua nyote. Mko katika playlist ya wakardinali na Mbogi Genje, lakini siku ni kama mmewadelete pia hao. Mnasikiza nyimbo za secular sana. Gospel music tumetoa nyimbo mingi sana. Na sitoi mara mingi sana kwa sababu najua nikitoa nitazuia hawa wasanii chipukizi kupata platform. So that's why natoa moja kwa sababu ninajua mimi kama chairman naweza wafunika ionekane naimba peke yangu na sitaki kuwa peke yangu. Wasanii wadogo kama Guardian Angel lazima niwapatie nafasi pia waweze kushine. Na Mashmwana, DK, akina Masimasika nawapatia pia nafasi. Sasa hii ni time unapeana at least pia wao washine. Washine ndio tukue wengi. Isikuwe mtu mmoja. Ndio ufalme Mungu ni kama mwili. So uwezi macho ishine wakati wake, kichwa ishine wakati wake, mguu, makucha hivyo. Na chama pia watu walikuwa wanataka kujua maybe kama una mpango wa kutoa album ama an event tu ya chama. Wewe kama chama hatujaona event yoyote ama plan hata album. Wewe ndio chairman. Mambo iko aje? Album inakam na inakuja very soon. Nafanya EP ya collabos only. Collabo Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda, Kenya, Nigeria, Kenya, Congo, Kenya, Ghana, Kenya, South Africa, na probably itakuwa na Kenya, Malawi
na Kenya, Zimbabwe. Ni msanii gani unapanga kuficha hapa wa Kenya kumweka kwa muziki wako? Na tunafanya collabo, rhythm collabo iko kwa pipeline. Kuna rhythm tunafanya na wasanii wote wa gospel. Lakini hao wa uptown. Unajua sisi wale chipukizi. Unajua mimi ndio naongoza sasa hii kizazi ya nini ya hii generation ya vijana. Alright, sijui kama kuna mwingine na swali. Pengine umesema kweli Bani Asila kwa pesa pale ng'ambo kuleta Kenya. Utamficha kwenye ngoma yako kwa sababu pia ni kama ni msanii anahitaji akuje huku Kenya mfanye naye collab. Simjui. Sitaki kuongelea mtu ambaye hayuko hapa. So najua ametumia pesa sana kwa nyinyi watu wa media ndio muweze kummarket. So that's why mnaona ni muhimu sana mtajetaje huyo project yenu. So nataka kuambia huyo msanii aache kutumia pesa nyingi kujimarket, atoe wimbo atajulikana. Unajua siku hizi na TikTok, kama wewe uko na ngoma weka tu TikTok, kama ni nzuri itaenda tu, unaona itaenda tu. So nataka kuambia Kaspool aache kuobtain na aache kukula pesa ambayo inakuja Kenya kama pesa ya kusaidia mayatima na walemavu na huyo msanii wake. Hiyo pesa Kaspool aachane nayo. Kaspool focus na mambo mengine yanaweza kumsaidia, atapata laana. Alright, so Chairman, I think lastly tunataka ukazungumze na mafans wako wale walikuwa wamefeel vibaya juu ya video ulifanya nini, just talk to them. And also mafans wangu hawajafeel vibaya. Manipulation nilikuwa nasoma ni wakati ama double standard ni wakati Eric Omondi ananiita msherati eti mimi nalala na wanawake amesema kwa hizi channel zenu na mnajua eti Ringtone analala na wanawake wengi kwa siku. Mimi nikisema ukweli mnaniambia mnapiga kelele refu, hamtaki niongee, mnataka tu Eric Omondi aongee. Double standard ni wakati Kaspool anasema nimewekwa na mnyanya Runda, nikijaribu kusema kidogo juu ya Kaspool mnasema nyenye. Hamtaki, mnataka tu watu wa Mungu wanyamaze. Ndio maana tumekutafuta leo. Na ndio maana tunataka kusikia, at least usikie, uzungumze na wao. Mimi ni ule msamaha peke yake ninaomba mafans wangu ni kwa kukubali nikuwe binadamu. Kwamba nilikasirika, nikaamua ni release picha. Lakini sijazi release, nimezi delete. Kwa sababu nyimbo yangu ya mwisho inaitwa delete. Nimedelete hizo nyimbo, wale walionijeruhi moyo nimedelete. Nimedelete kabisa na siwa baby tena. So mimi mambo ya sijakosea mtu, nimekosea Mungu. Kwa kukubali kukasirika, na sifai kukasirika kama mtumishi wa Mungu. Right. Tunashukuru sana Chair for your time and we are happy umetukaribisha kwako Runda. At least tumeconfirmia hata wale wanasema uishi Runda. We are here now. Nimefurahi pia nyinyi kuwapatia nafasi kufika hapa. Ni Kaspool nitamwambia tu. Karibisha Kaspool pia kwako. Kaspool akikuja hapa, kuna siku Kaspool alikuja hapa na akafurahi sana. Kaspool anafaa kuunderstand. Mungu akona sababu kwa nini amenipatia the most beautiful garden ya msanii wa gospel Eastern Central Africa. Mimi ndio niko nayo. Kwa sababu Mungu ameona ninampenda. Mungu ameona roho yangu inataka kumtumikia. Niko na udhaifu wangu kama Ringtone, niko na shida nyingi kama Ringtone za kibinadamu, lakini Mungu anaona mahali roho yangu iko. Ndio mahali Mungu akanipea boma ambayo ni headquarter ya chairman. Chairman anapenda watu. Chairman anapenda kusaidia, mpaka maadui wangu naona naruhusu hata Kaspool wanakuja. Sio ni kupenda watu. So mimi nimewekwa chairman kwa sababu niko na nyumba, iko na bedroom zaidi ya 10 ambazo msanii yote akitoka wapi, akikosa mahali pa kulala Nairobi, anaweza lala kwangu. So nataka boma yangu unalala, unakula, unakaa vizuri. Sasa Guardian Angel anaishi kwa nyumba 2 bedroom ambayo wafanyakazi wanakaa room moja, yeye na mama wanakaa room nyingine. Sasa Guardian Angel haizi kuwa chairman kwa sababu ataaibisha ufalme wa Mungu. Ila akiongoja wakati wake, Mungu akimfanya amemee, pia atakuwa na nyumba kama mimi, anaweza karibisha watu. So chairman ni kwamba lazima uwe umebarikiwa na uwezo wa kusaidia watu kama chairman. So mimi ukiangalia wale wasanii na support, ukiangalia wale mayatima nasomesha, ukiangalia watu ambao vile nakaribisha, watu wanakula kwangu, wana enjoy kama saa ile ni Saturday.
Kuna wasanii wengi sana wanakuja hapa mchana leo kuangalia mpira na kurelax. Wanaposti picha zingine huko za huko nyuma, unaona wafikiri wako Naivasha, lakini hawako Naivasha, wako kwa chairman. So chairman ni kwa sababu ninapenda watu, nimewekwa hapo ndio gospel, watu wasifikirie kwenda ba. Wasanii wa gospel waendangi ba, wanakuja kwangu. Kaspool ni broker, ni chura, ni nini? Anafanya nini Nairobi aswa? Umezungumzia sana. Kaspool ni broker, lakini ile akiongea mambo ya ukweli ni mzuri, anaweza saidia, anaweza leta uhamasisho. So Kaspool ajui kwamba kunipiga anapiga gospel. Wakinipaka matope, wanapaka gospel matope. Kwa sababu mimi nimekataa, wanajua walikuwa wananipiga, wanataka nitoke ndio wanipige zaidi huko nje. Mimi nimekatalia kwa mabaya ya Yesu. Niko kwa mabaya ya Mungu. Wakinipiga wanapiga Mungu. So Kaspool achunge asipate laana nyingi. Maybe wanapitia shida nyingi kwa kupiga mtumishi wa Mungu. Naonya guardian angel, wasinipige mimi, wanapiga Mungu. Naomba Kaspool, naomba KRG, msinipige, mtapata shida. Kwa sababu mimi nimechaguliwa na Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni yatima ambaye amefika hapa. Kwa sababu na situmii Vaseline, situmii ilisi, situmii uchawi, mimi situmii Illuminati, nimetumia Yesu. Tukimaliza unaweza ombea Eric. Ombee wale wote ambao wamekuwa wakikupiga vita, Kaspool, Eric, Kinabani, nani hao wote. Na unaweza wasomea hata kavasi kamoja hapa then. Huwezi shikilia Bible hapa tumalize. Kama chairman. Okay. Kama chairman. Biblia inasema katika Psalms 1, blessed is the man who never walks in the counsel of the wicked, but his delight is in the law of the Lord. He is like a tree planted by the riverside, which does not wither. Inasema nini? Naambia Eric Omondi, amebarikiwa yule ambaye anatembea kwa njia ya Mungu, si kwa njia ya shetani. Na uwezi tembea njia ya Mungu na utembee njia ya shetani. Utachagua moja. Mungu hapendi wale watu wa katikati. Eric Omondi, unatembea njia ya Mungu au unatembea njia ya shetani? Kaspool, uko njia ya Mungu ama uko njia ya shetani? Kwa sababu amebarikiwa yule ambaye atatembea kwa njia ya Mungu. Mimi kama Ringtone, ninatembea njia gani? Kutoka siku zote, acha udhaifu wangu, natembea kwa njia ya Mungu. Ndio samana nimebarikiwa. Wakijaribu kunikata, wanajipata wamejikata wenyewe. Wakijaribu kunipiga, wanajipata wamejipiga mwenyewe. Wakijaribu kunilemea, wanapata nguvu za Mungu. Mimi niko na malaika 7. Siko na malaika moja. Mungu ameniassign kwa sababu mimi ni General Field Marshal General Commander, Undercover Mission Commander, ambaye ninasimamia investigation na bombardment na confrontation ya ufalme wa shetani. Sasa ukipata mtu kama mimi ambaye niko na rank kubwa katika ufalme wa mbinguni, Field General Marshal Undercover Commander Ringtone, ambao ni wezi, wakinipiga wanapiga Mungu. Mimi nimeasainiwa wanajeshi wengi wa mbinguni wananichunga. Kaspool, Eric Omondi, achana na mimi. Mimi ni untouchable wa Mungu. Untouchable. Mimi ni untouchable. Mkinitachi, mnatachi Mungu. Mkinichokoza, mnachokoza Mungu. Mkijaribu kunipiga, mnapiga Mungu. Mnajua ile kitawaramba. Kitawaramba, mkipiga mimi, kinawaramba. Achaneni na mimi. Na wale watu ambao wana comment vibaya juu yangu, na waonya leo, mtapata laana. Mimi nawaonya kama mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Yaani ukiunguza unaguza mboni ya Mungu. Kaspool ni wa shetani nini? Wewe kama chairman, so mpeleke tu akombolewe basi mlimani nini, muombeane, aombewe, akuwe sawa basi. Kaspool akona mapepo mzee, mapepo mbaya, mapepo ambazo zimekejeri. Yaani nimewambia, Biblia inasema katika Revelation, hata Munishi aliimba, siku ya jua kama ndivyo yalivyo, mpaka wakati Roho Mtakatifu alionyesha. Siku za mwisho shetani atakuwa anajibadilisha, anakaa kama malaika. Shetani anajibadilisha ni Eric Omondi. Shetani anajibadilisha ni Kaspool. Anaonekana ni kama anaongea ukweli, lakini si ukweli wa Mungu. Najua ukiongea ukweli wa nani? Ukweli wa shetani. Eric Omondi anaongea ukweli wa shetani about gospel. Eric Omondi anaongea ukweli wa shetani about gospel. Ukweli wa Mungu, ukweli wa Mungu tunauongea sisi, kwa sababu sisi ndio ambao tumechaguliwa. Na nikiongea ya mwisho, nataka kuambia wale mafans wa gospel, wale ambao wanasema wanapenda gospel, sisi ni watoto wa simba wa Yuda. Akina Eric ni fisi, Kaspool ni fisi. Sasa siku simba atakoanza kusikia maneno ya fisi, huyo simba
amechanganyikiwa na huyo simba mgonjwa. Wale watu ambao wanaogopa Mungu, wanapenda Mungu, hawezi msikia mtu ambaye hajaamua, hajasema msimamo ni wa Mungu ni wa shetani, anatembea njia gani, hawezi msikiliza. Mimi ni mtoto wa simba wa Yuda. Mimi sisikizi fisi. Na fisi wakiongea inakuwa kelele kwa macho yangu. Chururu, yani hiyo ni kelele za mlango, kelele za chura, azinitishi, azinizuii mimi simba kukunywa maji. Mimi ndio simba. Simba nikienda kunywa maji. Chura kama Ringtone, chura kama Kaspul, chura kama wote hao hawanizuii kukunywa maji ambayo baba yangu ameyaleta katika kutoka mbinguni akaleta mbinguni. Baba. Nitawaombea tukimalizia. Nitawaombea tukimalizia. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu tunazima kinywa ya Ringtone. Baba, katika jina la Yesu tunanyamazisha kinywa ya Kaspul. Baba, katika jina la Yesu nyamazisha vinywa vyote vya wale watu ambao wanapiga watumishi wa Mungu. Iwe wanapiga mwimbaji, iwe wanapiga pasta, iwe wanapiga mtu yoyote wa Mungu. Katika jina la Yesu, nyinyi watu wa shetani tunawanyamazisha. Hamuna nguvu, hamjaambiwa na mtu yoyote, hamjatumwa kutoka mbinguni kuongelelea watu wa Mungu. Mnaongelelea kwa sababu mnataka kuaibisha ufalme wa mbinguni. Tunawanyamazisha katika jina la Yesu. Tunawatoa idea zote katika jina la Yesu. Tunawadisarm katika jina la Yesu, na tunawaconfuse katika jina la Yesu, na tunakandamiza na tunawapeleka huko mrudi kwa baba yenu shetani katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu, ninawaombea nguvu. Watoto wa Mungu, ninawaombea direction. Mbarikiwe mpaka msengenywe na muishi milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana. Thank you guys.